Sasa kikubwa ambacho nataka uzingatie sisi tunapokuwa tuko shambani kule mna mda mwingine kuna kiu. Kwa hiyo tunaomba kikubwa tunapokuwa tunahitaji maji tutakupigia simu ili tuletee maji ya kunywa. Wewe maji ya kunywa nini bwana? Wewe unaongeaje na bosi hivyo? Maji ya kunywa wakati wewe unafanya kazi? Kiu. Kiu nini? Tondoke mama, mbona tunataka tuharibiane kazi? Bwana mara mwanzo. Tuache bwana vijana, sisi tunajua sana kuongea kuliko kula. Haina neno bwana. Ah, vijana bwana anakubali. Hawana wami kwenye kazi hapa. Yaani asijua nakuta banki ya, yaani hii. Kwenye kazi wako vizuri sana. Baada ya mapatano ya mmiliki wa shamba bwana Mwaruvanda Karim pamoja na marehemu wote watatu, safari ya kuelekea shamba ikaanza. Kazi ya kulima katika shamba lile iliendelea vizuri na kila mmoja wapo alikuwa na hali zote, nguvu na hamu ya kuendelea kulima kwa sababu ni kazi yao ya kila siku. Lakini katika kulima huko kuna mtu mmoja katika wale marehemu anaitwa Kamugisha Eric. Huyu Eric aliona kitu cha ajabu. Nagwa. Madini haya. Madini. Tulia. Oya madini, madini, madini. Hela, hela. Oya ona. Hiyo hela. Hiyo hela ona. Tusimwambie mtu yoyote. Sasa kama ni yeye tunafanyaje Nagwa? Tulia. Oya ona. Sky. Tu sky tondo. Kila mtu amekuwa na mawazo yake chanya yani na sielewi. Lakini kikubwa mimi nilichokiwaza mimi kwa mawazo yangu mimi. Mimi naomba kijijini hapa tuondoke. Na hapa shambani tuweze kuondoka kwa sababu mwenye shamba akija hapa kitukuta hapa atawaza tunajadili nini. Na akiangalia ile madini atakuwa ya kwake kwa sababu tuko kwenye shamba lake. Kwa mimi ninachowaza tuweze kuondoka hapa, twende sehemu ambapo ni mbali. Wakija kugundua wananchi tulishafika mbali sana au tumeshauza madini hayo. Na wewe Nagwa ndio mtu mkubwa sisi. Wewe ndio unatuongoza. Kwa naomba tuongoze vyovyote ili tuweze kutoka hapa kijijini. Au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu haya ndio mawazo yangu mimi kama nilionayo. Wanasema kukaa kimya ni jibu la mjinga. Ila mimi sio mjinga. Kwa sababu nilisoma kuna somo moja linaloitwa measuring cylinder. Ulaya, Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona kwa haraka haraka, kitu ambacho nimekifikiria na kimesense kwenye akili yangu, nimeona ni kweli tumepata mali. Wanasema mali utazipata shambani.
Sisi tumepata mali shambani. Sasa kama tumepata mali shambani, kwa nini tusifikirie kwenda Dar es Salaam? Kweli. Nimeeleweka? Mm. Na tukifikiria kwenda Dar es Salaam sisi tutakuwa na hela. What's that? Sisi tutakuwa na hela kwa sababu gani? Yaani hapa kijijini wewe mwanangu unakuja na gari yako unavimba, unakuwa na jumba lako unavimba. Yaani tukianisha kijiji kizima mabosi, mabosi sisi ndio mabosi. Hapo hapo kwenye gari hapo mimi nitanunua gari nyeusi. Sasa wewe mwenyewe mweusi, alafu unataka gari nyeusi. Da. Kubwa kuliko. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Sawa ndugu zangu. Mm. Nimeona hivi. Hizi mali kwani tusiende Dar es Salaam tukauza? Kila mtu akaishi kwenye maisha mazuri, akirudi hapa kijijini kila mtu anamuona wa maana. Alafu hiyo ni mali unajua. Eh? Mimi nimeona tuondokeni tukauze. Na nikwambie hakuna mtu wote anejua zaidi ya sisi kwa sisi. Watu watatu. Naongea kwa msisitizo. Hakuna mtu yoyote anejua zaidi ya sisi kwa sisi. Ili jambo asijue mtu yoyote wa aina yeyote. Sio nimeeleweka hapo ndugu zangu? Ndio. Sasa basi. Wewe nakupa kiungo mchezeshaji, yani kiungo maliziaji. Mm, alafu wewe unakuwa namba 6 kisheti. Mimi nasimama namba 8. Sio nimeelewana? Kwa mwanangu wewe unatafuta unanipa namba 8. Namba 8 napiga counter attack, napiga pale. Mpira wa juu mwanangu namuulia mwanangu. Nafunga 4-1 hiyo. Hiyo hata 3. Mimi naomba kitu kimoja. Hii siri ni ya sisi kwa sisi. Never give up. Kwa hiyo tukienda Dar es Salaam tutauza, tutapata mchonyolio polio morio. Kiingereza hicho? Kiswahili mchonyolio polio morio. Twende mchonyolio polio morio. Hiyo ni hela. Hiyo ni hela mchonyolio polio morio. Mchonyolio polio morio. Hiyo ni hela. Kijijini hapa kote tunatamba sisi. Sasa basi. Tusiongee sana kama tunaimba taarabu. Sio nimeeleweka. Wewe mwanangu hayo majini ni ya kwetu sisi wote. So kama ndo macho amekutoka hizo hela, hizo ni za kwetu sisi wote. Madini hayo hizo ni hela zetu. Hizo ni hela za kwetu. Ni hela? Unanitisha. Usiniangalie. Ninaongea tu kawaida. Mimi simwamini huyo jamaa. Ni hela? Ni hela za kwetu wote. Sasa basi tusiongee sana. Wanangu tuondokeni. Naona bwana Mandondo. Naam. Sura yako ilikuwa inaendana na rangi ya jembe sasa hivi. Asikwambie mtu. Lakini sasa cha msingi kwa sababu ingaje mimi ndo nimeokota haya madini lakini ni ya kwetu wote. Kabisa. Ya kwetu. Ya kwetu ndio. Kwa cha msingi kama ulivyosema twende Dar es Salaam. Sasa hapa tusikae. Kila mmoja aende kujiandaa tukutane kwenye ule mwembe wa shule ule. Eh, hey, no kudevela. No kudevela. Haina shida. Oya, mapema. Sasa saa ngapi tunakutana? Saa 1. Sasa hivi saa ngapi? Naomba tukutane baada ya nusu saa kuanzia sasa. Sawa. Nusu saa kuanzia sasa. Atakayechelewa na wake alipo. Atakayechelewa na wake alipo. Atakayechelewa na wake? Akichelewa huyo sasa kwenye. Atakayechelewa na wake alipo. Atakayechelewa na wake alipo. Nusu saa. Ligende bure bure. Baada ya kuchelewa nangu. Baada ya hapo hali ilibadilika kabisa. Kazi ya kulima ikafa. Itimizi kwamba wakaacha kabisa kulima. Na watatu wale baada kukubaliana wakasema kwamba waende mjini. Lakini huko mjini sasa wakasema kabla hawajaenda wapitie majumbani wakajiandae ndio waondoke. Lakini kati ya watatu hao Nagwa Ngoma peke yake ndiye aliyekuwa na mke. Mwangu samani. Mwangu. Tangu umerudi hapa ni pilika pilika, mara umechukua begi unaondoka. Hai hebu niambie safari unayokwenda. Unakaa muda mrefu au ni siku mbili tu unarudi? Sikiliza Mama K, sawa? Yaani kitu ambacho nataka nikwambie mke wangu, mimi hapa natoka, sawa? Na ninapoenda huku naenda kutafuta nini? Naenda kutafuta riziki, naenda kutafuta hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mimi sitochelewa sana kurudi. Sawa mke wangu. Naenda mara moja na wahi kurudi tena. Nikirudi mke wangu na kuhakikishia uwe. Yaani nataka nihakikishe kijijini wewe unaitwa Malkia Elizabeth na kujengea bonge la jumba. Alafu unakaa wewe ndani peke yako. Si umeelewa? Na mtoto wetu atakuwa anaitwa Justin Bieber. Umeelewa? Kwa hiyo wewe utakuwa umetulia. Umerelax kwa nyumba lako, kuna maswimming, kuna mamaji. Kwa hapa mimi natutaka kufanya, nataka niwahi mke wangu. Kwa hiyo wewe ukae uamini kabisa mimi lazima nirudi. Lazima? Lazima nirudi. Make sure your talent. Make sure. I'm telling you the God. Najua wewe ni Mama K. Mama kijacho. Soon nitaitwa baba mtoto.
Sio umeelewa? Kwa hiyo wewe mke wangu utulie. Relax. Mimi hapa nina haraka, najua haraka zangu zinanifanya kwa sababu mguu wangu unapotoka hapa kwenda huko. Yaani huko napoenda ni Dar es Salaam hii. Kwa nikifika tu hapa riski siku mbili tatu nimerudi hapa, nikirudi hapa mke wangu na kuhamisha kama nilivyokuambia. Sio umeelewa? Na sio ngoja nimwage mwanangu. My son, my baby. Mimi ni babako. Ah mwanangu, niombe mwanangu ninapoenda. Nikapate kuwa na hela nyingi nikirudi hapa mwanangu, nikujengee nyumba uitwe Justin Bieber. Umeelewa eh? Ehe. Mimi ndo babako na huyu ndo mama yako. Sawa mwanangu eh? Uniombe. Yaani uko napenda nipate hela nyingi. Sawa mwanangu. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ah, kapiga makofi. Sasa mimi ngoja nikuache mke wangu, acha niwahi. Mimi na wewe tutakuja kuzungumza nikirudi tu mke wangu, kama nilivyokuambia ni lazima tuame. Sawa eh? Haya. Mama K. Niangalie basi. Bye. I love you baby. Nakupenda mke wangu. Kwa hiyo baada ya Nagwa Ngoma kumwaga mke wake, akaanza safari ya kwenda kwa bwana Mandondo Gideon. Lakini kumbe huyu Gideon Mandondo tayari alishakuwa na wasiwasi na hiyo safari. Akaanza kujipanga, kujiandaa na hali yoyote ambayo itajitokeza kwa wakati huo. Mandondo. Wewe. Ah, ndugu yangu vipi? Nagwa. Njoo ndugu. Sawa unakuja. Nagwa. Wewe vipi? Safi. Ah, ndugu yangu naona unachelewa, nikasema ngoja nikupitie. Safi. Naona umeulamba. Eh bwana, nimeulambia. Kuna kuulamba na kuulambia. Ah, sawa sawa. Nimeulambia ndugu yangu. Vipi? Kuna mimi tayari. Niko sawa. Niko sawa. Sasa niko na kusubiria wewe tu. Sijibidi tukutane kwenye mwembe kule ndugu yangu. Ulikuwa unasubiria mimi, ulikuwa unajua anakuja hapa. Na ni muda huo usingekuja, tungeonana kwenye mwembe. Unapenda kuongea kama Muingereza mwanangu, wakati wewe mbongo kabisa kaka. Uzuri nilisoma kidogo. Hapo sawa. Eh. Sasa unajua mimi mwanangu sijalala. Yaani ile muda tulivyoachana tu pale nikasema labda nitaenda kujipunzisha. Akili yangu yenyewe ime make sense. Nimekunywa kahawa. Niyo kahawa vipi babu? Kahawa na kunywaje sasa ninyo kanya hii ni silale. Sikiliza. Mimi nimekaa mwanangu tulivotoka tu pale papo nikofika nyumbani kwanza nikaona sielewi. Ikabidi nichukue suruali nivae, nimechukua mkanda wangu nimechomekea. Hata kuoga sijaoga hapo unaponiona. Niko mupe. Hapo unaponiona sijaoga. Nilofika tu pale mimi nikavaa nguo zangu, nikakaa kitandani, nimekaa kwenye kiti lakini nikaona sielewi. Unajua? Si bora wewe umeoga, mimi piga perfume. Shoo shoo. Umemaliza. Nimemaliza. Sasa basi kwenje na kujaje? Sasa kitu ambacho nimekifikiria. Sawa. Hii ni my blood. My brother. My blood. Okay. Kwenye akili yangu. Okay. Kitu ambacho kitu ambacho nimekifikiria hii ni my blood. Nikaonaje? Unajua sisi tuko watu hawa? Watu tatu. 3 days. Umeelewa? Tuko watu watatu. Sasa kama tuko watu watatu, kwa nini tusitengeneze combination ambayo unajua kabisa kwamba leo tumezipata zile mali, tukaondoka nazo mjini? Kwenye akili yangu nimejua Kamugisha atatugeuka. Make sense your brain. Stay away. See home. Lakini naamini hawezi kutugeuka. Wewe. Hiyo hela babu, hiyo hela. Umeelewa? Alafu ukiangalia ile mali tumeenda kule tumeuza, haya bwana kuna bilioni 3 hapa. Kamugisha anaweza akajitetea, bwana hizi za kwangu na nimeokota mimi, si tutaongea nini mimi na wewe? Hebu jifikirie mwanangu, jifikirie. Rudi akili yako irudishe kwangu, niangalie kwa makini, niangalie. Niangalie. Leo anaenda kuuza kule katugeuka yule bwana akasema bwana hizi mali hawa haziwahusu, mimi ndo nimeokota. Wewe unajibu nini au wewe unasema nini na tushatoka hapa tumechoma sisi mpaka kule? Shambani tulikuwa watu watatu mwanangu. Shambani acha ujinga wewe, unakuwaje mpumbavu? Wewe punda.
Sasa umeokota uta kati yendo anasema mimi ndo nimeokota na mzigo wangu wame nisindikiza. Aona ongea kauli gani pale. Sikiliza. Mimi nimekifikiria kuna kitu nimefikiria kwenye akili yangu. Kamugisha tumuue. Kubwa kuliko. Anza uoga wapi? Utamuua utaenda mbinguni. Mbinguni mimi sitaweza kukupokea kwa sababu utakupeleka mbinguni. Mbinguni ukishaenda utaenda mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto siku akisema kwamba shahidi yake ni nani? Nitasema mimi siwezi kuhukumu kwa sababu wewe ndio uliouua. Hebu tulia basi. Na mimi nilikuwa ni mkono wa kulia. Siwezi kukupeleka kwenye mkono wa kulia tena kwa mkono wa kushoto. Kwenye moto utachomwa. Yama chako wewe. Unaona ni hukumu mimi wewe unanihukumu mimi? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nilichokifikiria mimi ndio kitu ambacho mimi nimekiwaza kwenye akili yangu. Nimefikiria hivi, Kamugisha lazima tum kill them. Kwa sababu gani? Loi Kamugisha atafanya atakavyofanya, akiuza kitukata sisi hatuna mali. Kwanza tumezadilika, tumechoma, wewe fikiria kijijini nani anapendeza kama mimi? Hakuna. Cha msingi nilichokiona, Kamugisha tunamuua na hilo swala la kumuua niachie mimi. Lakini ni kweli? Inakuja. Lazima ije. Inakuja. Sasa nilicho kizuri na kibaya mzigo anao yeye mwenyewe. Wewe mwanangu jiandae. Mimi ule naenda na huwa, tukishaua sisi tunaishi vizuri. Kwa sababu gani wewe usiogope? Kwa sababu kuna watu wanamiliki magorofa makubwa, wana magari, washaua wazazi wao. Yule ndo baba yako yule, mama yako yule. Okay. Kuwa begi tuondoke. Basi subiri nichukue begi. Fanya haraka. Wewe nini wewe unaogopa? Nyoli obori omoyo lazima tuofinyane. Mama sina wana. Kwa nini? Eh. Nishakuelewa. Ushanielewa eh? Lazima unielewe. Mimi si ndo kontawa. Mimi ndo najua kuchezesha. Usiogope, nisiusiwe. Niachie mimi. Mimi ndo baba yako. Unajua? Eh, mimi ndo baba yako na kufundisha piga pale, huwa pale, tunashinda hiyo mechi. Sababu mechi mimi naanza kujiona tangu usiku. Yaani sijalala naanza kuota vipi. Sawa. Unajua. Sababu mimi bilisi akiwa anakuja najua. Sikia kwenye mfuko wako. Nipate. Sisi jeshi la polisi kazi yetu kuhakikisha upelelezi unakamilika. Naendelea hapa. Mandondo na Nagwa walielekea nyumbani kwa Kamugisha na wakafika. Lakini walivyofika pale, huyu Mandondo alikuwa yupo katika hali ya woga sana na wasiwasi mkubwa. Tofauti na Nagwa, Nagwa yeye alikuwa katika ile hali ya kusema kwamba liwalo na liwe. Tulivyokuwa tumepanga ndio tutakavyoenda kufanya. Hakuna kurudi nyuma. Don't come to the world. Nagwa, tukifanya hivi tunafanya makosa kwa Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi. Wewe unaogopa nini sasa? Wewe unachokiogopa nini? Dhambi. Dhambi? Wewe unaogopa dhambi? Alafu uoga wako ndio maskini wako. Mjini changamkia tenda. Wewe vipi wewe? Changamkia tenda. Hiyo ndio fursa. Sasa nikwambie, hakuna kwenda kinyume cha sheria. Tushapanga sheria. Basi ngoja nikajaribu basi. Nitakupa bonge la salama. Ujaribu fanye. Sema nafanya, unajaribu vipi? Nafanya. Fanya. Na wako usifanye. Basi nitakupa bonge la salama. Nisubiri sasa. Sasa wako zinguna nakupa bonge la salama. Nisubiri basi. Toka nenda Mungu alipo. Achukua bonge salama. Lala chini kupiga salama. Fanya mambo hapa mjini na mitu ndio mjini. Wewe unaweka weka usiku kwa nini? Unamwogopa mtoto mdogo, mtoto mwenyewe ajuzi tu kazaliwa juzi, unaanza kuogopa ogopa, unaogopa. Uoga yako ndio maskini wako. Fanya lodi wewe. Kamugisha. Kamugisha. Nakuja. Unazingua bwana. Kumbe Mandondo. Ndio mimi. Sasa wewe tumekubaliana kukutana kwenye mwembe wa shule huko, umekuja kufanya nini? Unadharau muda. Sasa wewe unadharau muda. Tumekubaliana saa ngapi? Tumekubaliana nusu saa. Sasa hivi bado dakika 10. Wewe unadharau. Tumekubaliana saa ngapi kwani? Mabidi ufike kwa wakati bwana. Napenda sifa. Sikiliza. Tunapokea ni mbali. Tunapotoka unapajua. Cha msingi tufanye kazi kwa haraka iwezekanavyo. Haya, unasema hayo yote. Nagwa yuko wapi? Nagwa yuko pale shuleni kwenye mwembe. Amekaa. Tuli. Nakuja. Haya, fanya haraka basi. Unazingua. Tushapanga muda nusu saa bado umekaa. Maana yake ndio nini sasa? Vitu vingine kama mmeokota nini? Unafikiri kukipata hiyo ni uwezo wako wewe? Uwezo wa Mungu. Sijajipiga hata perfume. Tuondoke perfume, utaenda kuchukulia huko huko. Fanya haraka. Tia kwenye mfuko sasa.
Tondoke. Ula msamba mbeleni miaka mingi hatujafilinda ule. Kama mtano cheko la buku tunacheka mara moja. Nagwa. Tulia. Tunataka mchukue kwa hiyo moja. Nangu mimi siamini. Siamini kabisa kama Kamugisha kweli tumemwacha. Tulia basi. Mbona uko sawa wewe? Niko sawa. Tulia, kuwa sawa. Niko sawa. Ikazi wewe mwanaume. Sawa. Wewe vipi bora unaleta unyonge hapa? Unamletea nani unyonge? Sikiliza. Hiyo ni mali mzee. Sawa. Hiyo ni mali. Kamugisha yupo tena duniani. Tumeshamuua. Hivyo. Sikia. Lazima ujue kabisa. Kuwa Kamugisha ameshapotea. Na hakuna mtu yoyote anejua siri hii zaidi ya mimi na wewe. Endapo Mandondo ukatoa siri hii, ama zako ama zangu. Unanielewa? Nakuelewa. Unanielewa? Nakuelewa. Nakuelewa, nakusikiliza kwa makini. Sikiliza. Ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Lazima tutafute mchonyolio polio molio. Lazima tutafute hela. Lazima ukaze kama mwanaume. Lazima uonyeshe wewe ni mwanaume. Unaogopa nini sasa? Siogopi kitu chochote mimi. Kuogopa kwako ndipo maskini wako. Umeelewa? Kuogopa kwako ndio maskini wako. Ndio maskini wako. Kaza, simama kama mwanaume. Hapa tunapita door to door, mlango kwa mlango. Tunahakikisha hakuna mtu yote anayetuona. Umeelewa? Nimekuelewa. Hakuna mtu yote atakayetuona. Anayetuona. Don't forward. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Umeelewa? Umenielewa? Nimekuelewa. Tunapita docho ndani kwa ndani mpaka tunatokea stand. Ukifika stand hakuna kuweka. Unaweka usiku wa nini? Tunachukua pale taloli tunadandia tunaondoka zetu da. Big up. Tunaenda da. Sawa sawa. Umenielewa? Tunaenda wapi? Da. Tunaenda Dar es Salaam babu. Ah sawa. Umenielewa? Simama. Alafu uoga wako ndio maskini wako mdogo wangu. Changamkia tenda. Sawa. Unafeli wapi? Moyo konde. Unafeli wapi? Sifeli. Mzigo uko wapi? Mali hapa. Toa mali. Weka kwenye begi. Pumpa pasta hiyo maji mzee. Iko fresh. Sikiliza sasa. Sikiliza. Sawa. Hapa tunaondoka, hakuna kumwangalia mtu, hamna kumwandafia mtu. Sawa. Umekaa na mimi bwana tanamu. Sawa, sawa. Bendera chuma mlingoti chuma. Bendele ula chuma. Ula msamba mbelenya miaka mingi pia filimba ulembe. Inapingwa? Haipingwi dadi. Haipingwi. Sasa ndugu yangu, ulichokifanya hatujafanya vizuri. Kwa sababu ile mwenzetu tulikuwa tumekubaliana wote tuondoke mjini. Lakini angalia kilichomtokea na angalia jinsi ulivyomfanya. Mwenyezi Mungu apeni. Nini? Tunaondoka wote. Yaani mimi na wewe watu tu watu. Tunaondoka wote tunapanda gari wote tunashuka wote tunaenda kuuza vyote bidhaa wote mimi na wewe want to tuondoke tangulia tuondoke unaniambia mimi nitangulia na tangulia naondoka shamba nini wewe unaniambia mimi nitangulia wakati wewe ndo una mali ula msamba merenya miaka mingi hatujafilimba ulembe haipingwi wewe vipi mtoto mdogo nitakuletea misho za wewe mimi ndo gwa nitana mkijiji kizima mimi mwenyewe ndo navaa vizuri usiniletee mapicha picha tatua tuondoke mchonyolio polio molio nini wewe tuondoke usiniangalie kama hivyo mimi mwenyewe Sasa Nagwa na Mandondo walifanikiwa kumuua bwana Kamugisha. Safari ya mjini hapo ndio ikaanza sasa. Lakini wakiwa njiani kukaibuka jambo jipya kabisa ambalo hilo sasa likaleta maafa makubwa. Mandondo ndani kojoe. Sasa umebana na mkojo ndugu yangu tumetoka wapi sasa? Kwa nini hujisaidia kule sasa? Uje hapo ndio ujisaidie maana yake ndio nizi. Twende huko ujisaidie kwenye gari huko. Mimi nimebanwa sasa na haja. Jisaidie hapo. Nikojoe hapa. Kuna shida gani? Kuna mwanamke hapa? Kwenda. Ngoja nikojoe. Haya basi. Masuala kuchunguliana. Kwa mimi mwanamke. Sasa kama mwanamke wewe unataka uniangalie unajua mimi nani yule. Fanya twende bwana. Subiri bwana. Wapi sasa huko mbona? Subiri hapa. Nikojoe wapi bwana? Bwana fanya haraka bwana twende. Subiri nimalize. Fanya haraka twende. Wewe mwanaume bwana changamka. Wewe mwenyewe umesema kama twende mjini.
Eh? Kutafuta pesa. Pesa mwenyewe ndio unafika kuna unakoje kojo maana yake ndio nini? Thank you.